Hii ni Jameni. Ukitaka kufahamu kile kinachoendelea nchini, karibia kwenye mkahawa Jameni. Sasa hizi vitu, hii mitupili hata bado ijakuja. Sasa nani atatekeneza hivi yopo? Nani ataosha? Ah, mimi hata bloody hell. Mimi nimechoka. Kibaki, kwani ujao tengeneza chai? Kwani? Kwani mimi ni boshi yako wewe? Kwani hujatengeneza chai na wateja wamefika? Umeleta chai yangu hapa hivi siku nzuri sana, karaka rakika wewe. Umekuja late wewe. Wewe ndio ulikuwa unavaa kufungua hoteli na upike chai. Mimi nilikuwa hapa tangu saa 12 asubuhi. Asikudanganye, huyu mtu alikuwa hapa kuanzia saa 3:45. Ya unadanganya na umekuja chai. Wewe nani alikuja? Wewe kwa nini hukukuja mapema? Wewe ndio nilale na ufunguo ya. Ulikuwa kuiga asubuhi upike chai. Ngoja nikuulize kwa nini umekuja late wewe? Mimi nilikuwa kwa jamu. Ulikwama kwa jamu. Jaja. Kwa hivyo leo na kado. Atutaishi na kado. Kuna heta jikoni. Atutaishi. Ukweda. Unapetaka kuleta stress mingi sana. Ajiwezi kubali. Kweda. Wewe na hiyo degu yako. Yes. Kibaki. Bari yako. Good morning. Mzuri sana running mate. Bari yako. Nani wito running mate? Nimeabiwa we ni running mate. Nani mkombia? Shikarozo amesema. Amesema nani running? Amesema wewe ni running mate yake. Ni mimi ama ni yeye? Wewe ni running. Wewe Kalonzo. Kalonzo. Hey captain. Kuja hapa. Nani umesema nani running mate? Nani amesema ati nani running mate? Kati ya wewe na mimi, who should be the running mate? Jameni. Mkahawa unaomilikiwa na marais wa staafu Daniel Moi na Mwai Kibaki. Kwa makala nzima ya Jameni, jiunge nasi kila Ijumaa saa 1 kasorobo jioni.